Hivi elections inapokuwa karibu, damu ya Waislamu inamwagwa baina yao, hata si mtu wa nje, kwa sababu ya ardhi, kwa sababu ya territory, kwa sababu ya kabila. Yoyote anayeshiriki katika hilo, imma kwa pesa au bitahrir au kutilia maneno, hata kama hakuenda akatumia Facebook akasema kadha wa kadha wa kadha, fulani kabila fulani hawafai kwa sehemu fulani, watu wakauana, kama inavyotokezea fitna baina mandugu zetu waliokuwa Mandera, watu waliokuwa katika hizi pages wanaandika mtu fulani na mtu fulani, kabila fulani haifai kwa Mandera, watu wanapigana. Yoyote anayeshiriki katika hilo, imma kwa pesa, imma kwa rai, basi wote watakuwa wameshiriki katika damu ya muumini. Hata kama si wewe uliobeba upanga, lakini ikiwa umechangia, ujue umebeba mzigo mzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aibu.